Tuko nasikia pia Swahili. Tuko najifunza Swahili samahani. Ili nizoee kuzungumza nanyi kwa Swahili. Nilienda batiza watu nikawabatiza Mswahili. Juu wale ambao tulikuwa nao hawakujua Lingala. Nilikuwa ndani ya shurutisho ya kutumika kazi kwa Swahili. Hata kama Swahili yenye iko ngumu kidogo, lakini Mungu atatusaidia tu. Tunaomba mchungaji ya Isiloni aombe kwa ajili ya neno la Mungu. Bwana wetu Yesu, sisi tunajua ya kwamba kitu kizuri kushindia maneno yote ni neno lako. Sababu mambo yote yatapita, lakini neno lako litadumu milele. Amen. Na neno hili ni wewe mwenyewe. Magogo makasi pona lukumu. Tuchape makofi sana kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Tuko nazungumza jambo linalohusu siku ya Bwana, kumwona Mungu, kuona muda wetu. Hatutarudilia tena andiko la Zakaria. Andiko letu la msingi la mwanzo ndilo hilo. Utasahihisha kidogo hapo, haiko Yobu 13 ni 38. Yu utaenda soma 13 hautapata hiyo andiko. Lakini ukasoma ndani ya 38, 22 mpaka 23. Hapo nilipagusa. Jitu nihakikishie Ufunuo 16 ya kwamba patakuwa mawe, mvula ya mawe itashuka toka juu juu ya kutimiza andiko la Mathayo 24. Kwanza versi ya 37 unashuka mpaka 39. Bahari Yesu anasema ile iliyokuwa kwa wakati wa Noa ni ile ndiyo itafika kwa wakati wa Mwana wa Mtu. Tulienda tafuta kujua nini ilifika wakati wa Noa. Biblia ilituambia Mungu aliharibu ulimwengu kwa maji. Ilikuwa kwa mvua ya maji. Mvua ikanyesha, ikaenea pahali kote na ikawaua watu. Yesu anasema itakuwa vile vile. Anasema jinsi ilikuwa wakati wa Loti, hivi ndivyo itakuwa tena kwa mwana wa Adamu. Kwa wakati wa Loti pia Mungu aliharibu ulimwengu kwa mvua ya moto. Na wakati Yesu anasema itakuwa vile pia kwa wakati wake, ndio tulienda onesha ya kwamba patakuwa mvua, lakini haitakuwa tena mvua ya maji, haitakuwa mvua ya moto, lakini itakuwa mvua ya mawe. Hii andiko ya Ufunuo 16 ilituhakikishia wakati malaika wa 7 atamimia kikombe cha kasirani ya Mungu. Wanasema mawe ya kilo 45. 40 moja ni sawa kilo 45. Itaanguka juu ya watu. Hapa mvua ya mawe inanyeshaka. Sasa hiyo inakuwa kidogo kidogo. Sasa unaona inashuka hivyo, Mungu yuko nataka waonesha na hiyo mara itakuwa kubwa ya kilo 45. Karibuni kilo ya saki moja ya sima
itaanguka katika dunia. Balike pasi wana batu bagangi baleli bafingi nzambi. Na hiyo uchungu itafanya watu wanalalamika, wanalia, wanakufuru na kutukana Mungu. Utasake mabange za kadisha. Juu ya kuenda onesha ya kwamba mawe inakuwaka tayari. Ndio Ayubu anatuambia nayo. Atuni biso motuna. Anatuuliza ulizo. Soke nde kuna na mapato. Wewe ulishapanda huko kwa mawingu. Ngano yote soke. Mimi na wewe tumepanda huko kwa mawingu. Umeona tepo. Umeona hazina ya mabanga ya mawe. Pesa babiki na chai yango pona kozela moko la bitumba. Na Mungu anasema ameiweka huko juu ya kungojea siku ya vita. Zamba kozela bitumba na batongo. Nikisema Mungu atakuwaka na vita na watu wa ulimwengu. Bangote Zakaria 14 lubi. Na hiyo vita ndio yenye Zakaria 14 inasema bota ya mukili. Siku ambayo mataifa yote ya ulimwengu Yerusalemu watakuja kushambulia Yerusalemu. Pie bako viole. Watapora, wanabaka. Bitumbe kozala Israel. Vita itakuwa katika Israeli. Na Jerusalem kozala investi na barme étrangère. Na Yerusalemu itavamiwa na majeshi za kigeni. Nazola babitumba esprit. Hapa asiseme vita vya roho. Nazola bitumba pezoto zote na baira vita boko kolakisa accomplissement ya prophesia ya Zakaria 14. Iko naonesha matimiliko ya Zakaria 14. Tozomona ngona miso na biso boy. Tuko naiona kwa macho yetu. Ndege lisako lezoke ne kokokisa. Hizi maunabii ziko naenda kutimia. Ya Iran na Israel soyo kawana. Vita ya Iran pamoja na Israeli ya ngode kwa Putin na 3e guerre mondiale. Hiyo ndio itaishia kwa vita ya tatu. Ne ya conflit. Na mwanzo ya vita, ne ya conflit. Mwanzo ya hiyo vita Israel. Ni Israeli. Ilokona États-Unis d'Amérique. Na kama vile Uamerika ambao ni wenye mamlaka sana, antimelaka bashifu inakuwa nyuma ya Wayahudi, antimelaka Israeli, inatetea Israeli, akokota konflit na Russie, ataingia muvita na akokota konflit na ba Japon na Korea, itapigana na Japan na Korea na China wana na hiyo China hiyo na hiyo mainji ya Waarabu wataungana kwa kukota na Israeli, watakuja ingia katika Israeli kuzanga kuprofite na ile siku Mungu pia atafaidika. Ukitaliona ngomba ya olive atashuka juu ya mlima wa Mzeituni, ngombe kupasuka na mlima, wanasema mlima utapasuka kwa sehemu mbili, kwa ngokula kubuta bitumba, na wanasema ile siku Mungu atapigana vita kwa ya bilo babombe boza kuprepare kuna basata sasa yeye mabomu wa Mungu anatayarisha shetani ameprepare bombe mabanga, na Mungu ameandaa milipuko yake ya mawe. Soka de mabanga onza ka prepare. Kumbe mawe ambao Mungu ameandaa huko juu. Esalikaka accomplissement ya loi esalike soki motasali masumu fwa bomera mabanga. Iko juu hapo ondoaka sheria. Bomba kwa samani na kati ya Yesu Masihi. Sheria imetimia ndani ya mokolo ya polo. Hata ya siku ya kuzongisa mobeko wana. Mungu atarudishaka ile sheria. Masumu na mabanga. Hata uwaka watenda dhambi kwa mawe. Unaona mokolo oyo Yesu. Na utaona siku ambao Yesu kama bayaki na mabanga hapa babo mamwasi bakuta kena kuja na mawe ili waue mwanamke aliyekutwa kwa uzinzi. Yesu anasakia za arc-en-ciel ili Yesu aoneshe ya kwamba yeye ni upinde wa pesa tambula ke yako goma mokilite yeye inazuia mvua isiharibu ulimwengu. Mokolongo Yesu kola arc-en-ciel ile siku kama upindo wa mvua ifale kumba yeye Yesu ilibidi asipote kilo ya mabanga ili avumilie uzito wa hiyo mawe kwa mwasi wa kufa kina mabanga tena. Na ndio maana yule mwanamke hakukufaka kwa arc-en-ciel kolongwa mkolonini. Hasa upindo wa mbingu utatoka siku gani? Kolongwa na Apocalypse chapitre 10. Itatoka kwa Ufunuo sura 10. Sasa kwa tangi na biso yango kama wanaweza babi un ange puissant. Wanasema malaika mwenye uwezo alotaki na likolo anachuka toka juu. Alongoli arc-en-ciel. Anaondoa pindo ya alongoli soleil. Anaondoa jua. Alongoli mapata. Anaondoa mawingu. Akitina bona mokili. Anashuka nayo kwa dunia. Chapitre 10 verset 1. Ufunuo sura 10 verse ya kwanza na verse yake ya pili. Oui. Kama vazi. Oui. Juu ya kichwa chake na uso wake ulikuwa kama jua. Elongineza kilokola moyo. Na uso wake ulikuwa kama jua, ndio. Na miguu yake kama nguzo za moto. Makolo na eza lokola makonzi ya moto. Ilikuwa kama nguzo la moto miguu yake. Na mutu na yo sotea na mutu na eza ki arc-en-ciel. Ah oui.
Ndiyo. Sur sa tête était un arc-en-ciel. Voilà. Na mutula ezalaki arc-en-ciel. Kwenye kichwa chake palikuwa upindo wa mbingu. Na katika mkono wake ilikuwa na kitabu. Akitila loboko na ina buku mokea kufungwama. Na kwa mkono wake akashuka na kitabu kidogo ambacho kimefunguliwa. Akaweka mguu wake wa kuume juu ya bahari. Achelo kolomoko na mai. Akaweka mguu mmoja wa kuume juu ya maji. Nao wa kushoto. Achelo kolomoko msusu na mokili. Na akaweka ingine mguu kwa inji. Omoni anjo puissant. Unaona huyu malaika alongoli arc-en-ciel na likolo. Anatocha upindo wa mbingu. Alongoli soleil na likolo. Anatocha jua. Alongoli mapate na likolo. Anatocha mawingu huko juu. Akitina. Anashuka nayo. C'est le ciel sur la terre. Ni mbingu anaweka duniani. Mapate zaka na likolo. Nyuma wingu inakuwaka. Moja zaka na likolo. Jua inakuwaka juu. Saba plasaki arc-en-ciel na nuye na likolo. Mungu aliweka upindo wa mbingu kwenye mawingu. Sasa huyu malaika anachukua ile vitu vyote vinavyokuwa juu. Anashuka navyo chini. Le ciel sur la terre. Mbingu anaweka duniani. Arc-en-ciel, upindo wa clôture ya trône ya Nzambe. Inakuwaka upango wa kiti cha enzi cha Mungu. Apocalypse chapitre 4 ilobia. Ufunuo ile inaisema. Eza aide mémoire ya Nzambe. Ni kitu kinachosaidia kama Mungu anataka. Anaona ukoma. Mungu anaacha kuua. Sasa huyu malaika alongoli moyo. Anatosha juu. Alongoli arc-en-ciel. Anatosha upindo. Alongoli mapata. Anatosha mawingu. Mapata. Ijapo mawingu. C'est le trône de Dieu. Ni kiti cha Mungu. Le ciel est son trône. Mungu ni kiti chake cha enzi. Kiti cha enzi kinatoka juu. Inashuka nayo hapa. Kenye kusaidia akili ya Mungu anashuka hayo chini. Anashuka nayo hapa. Jua ni mupiga filimbi. Jua haujuaki. Siku ambayo Mungu alipigana na Yakobo usiku mzima. Mungu anapigana na Yakobo usiku mzima. Saa Yakobo anaona wamemvunja. Yakobo akashika Mungu. Mara moja Mungu akasema basi. Mungu anamwambia Yakobo acha niende juni asubuhi. Asubuhi inakuja acha niende. Mungu anakimbia. Kilichomaliza ilikuwa asubuhi. Asubuhi inakuyaga kama jua nayo inakuja. Yakobo anaenda Penueli akitembea kama mlemavu na jua inapanda. Na jua ni muamuzi. Anaamua. Kama uelewe tuchukue Zaburi 104. Anza verse ya 19. Nyakati zinasimama. Kama usiku unakuja, jua inaenda, nyama kali, simba, majuba, madubu, hizo nyama zote zinakulaka manyama. Anaanza kia tafuta chakula. Wakati hiyo swala anaanza ogopa. Ndio anajua simba ndio zimesimama. Usiku kukosa jua inafanya manyama kali zitawale juu ya manyama zingine kidogo. Wakati jua inainuka, wana simba hunguruma wakitaka mawindo. Usiku mzima hakuwa na salamu. Ili kutafuta chakula chao kwa Mungu. Wanaambia Mungu kisi usiku inakuja, asante nasi tutakula. Jua la chomoza. Kama tu jua inakuja inaingia, wanafanya nini? Wote hizo nyama wanakimbia. Swala anapumzika, saa jua inatokea. Hizo nyama
zote zinapumzika wakati jua inapotokea. Usiku ni hatari. Le soleil c'est la Bible. Ni muamzi. Yamba bazobenga Jésus le soleil levant. Na ndio wanamuita Yesu. Bazobenga Jésus le soleil de la justice. Wanamuita Yesu jua la haki. Bona kosovenga na yote bwana ndio kuokoa mimi na wewe mbele ya simba anayeguruka. Etikona mokolo ya kolo. Hata kwa siku ya Bwana. Moi, samba kobeta moi ya miti. Mungu atapiga jua ya saa 6. Na miti. Saa 6. Samba bumi moi. Mungu anazima anafunga jua. Moya kufi. Jua inanyamaza na zimika kabisa. Saa 6. Mabike mokolo na kolo. Wakati wanaposema siku ya mokolo ya molili. Itakuwa siku ya giza. Mokolo moya kozalate. Siku ambayo jua haitakuwa. Moya kozalate. Jua haitakuwa. Mokolo ya molili. Siku ya giza. Abiku tute moi pete. Wanasema hakuna usiku, hakuna mchana. Retour à l'éternité. Siku kurudi katika umilele. Très bien. Samba pamoja bisu. Mungu atubariki. Samba pamoja bisu. Mungu atubariki. Yohana Matthieu chapitre 24. Na ndio ndani ya Mathayo 12. Wakati ya kusoma hayo. Sokotani Matthieu 24. Kama unasoma Mathayo 12 verset 37. Wanaanza kwa verse ya 37. Yesu wanasema ya kwamba Yesu les jours qui précédaient le déluge. Anasema siku ambayo ilitangulia gharika. Awa Yesu azoba ia les jours. Hapa Yesu anasema kuna siku nyingi kwa wingi. Hizo ni siku za wanadamu. Siku kwa wingi. Hizo ndizo siku 6 ambazo tuliwaonesha jana. Ambao Mungu ametupa mimi na wewe. Kufanya yote ambayo tunaweza tenda. Na wanasema siku ambayo Noa aliingia katika safina. Hapo ni siku moja tu. Siku ambazo zilitangulia gharika. Hizo ni zetu hizo. Mtende kisi mnataka. Hiyo ni siku 6. Lakini siku ambayo Noa aliingia ndani ya safina, siku moja tu peke yake. Walimupatia fikara na mpango kupanda na haiko kila nitafutia buti wa goferi itaifanya hivi. Na wanasema alifanya kama haiko kulingana kama maombi unayoomba ijenge safina haichague buti wa goferi ichukue vipimo vya Mungu. Nataka sema kama fundisho alifuatana na fundisho la Mungu, wokovu haiko. Gloire. Amen. Hakuna wokovu. Hata yule mwanamke anahubiri na chucha moto toka kama tunaangalia ndani ya vipimo vya tunaona ya kwamba Mungu hahubiri habari njema katikati ya hata na chucha moto, hata na chucha moto, hata na kufufua maiti. Ile haiko kulingana na mpango na mfano wa Mungu. Hisi uokolewe haita. Niliwaambia hivi. Pona kubika juu ya uokovu, il fallait pas conjuguer verbe entrer dans l'arche. Ilibidi watu watende tendo la kuingia msafina. Suka mwisho pale. Soko matini kolan sete. Kama unapanda yule ya muti, otosi ozamba lubakite. Hautii kenye Mungu alisema. Contraire na ozamba lubakite. Unafanya kinyume na kenye Mungu alisema. Hautaokolewa. Matini kolan na ngomba. Unapanda yule ya milima. Bido bike na ngomba nyote lakini si maji. Kwanza Biblia inasema milima yote ilikuwa chini ya maji. Meta 15 ikola na ngoma nyote kupanda yule kama mlima inaishia hapa maji inapita hapa meta 15. Oh, le monde le plus long du monde. Ijapo mlima mrefu iko Pic Everest 2000 et quelques de mètres, 2800 quelques de mètres. Iko na urefu 2000 ya meta. Watu wamejaribu kufika kwenye kilele chake hawafiki. Sasa maji
inapanda kuliko hiyo mlima zaidi ya mita 10. Pourquoi watu wanatrafika virus makufa mingi? Unajua kwa nini wanaopanda huko wanakufa? Madini, froid. Baridi, Kuna madini za kamakazi. huko baridi iko. Kwa maji elekea mo 15 metres. Sasa maji naipita urefu Soko ya 10 ataki kola komba. kama ulipanda yule ya mlima. Maji kola Maji itakupita sika kubika. Ukisema nafasi ya kuponea Saka okota kaka chama. ni kuingia tu ndani ya Sika saka kabo. na nafasi ilikuwa tu La ndanga pia sika kwa nafasi ya wokovu ilikuwa tu moja. Hata leo na tango na Yesu. Hata leo wakati wa leo Sika kwa saka nafasi ya kuokolewa ni malete tu, haiko nafasi mbili. Très important. Zamba pangu la bisu. Mungu atubariki. Na tango na Lot. Wakati wa Lot Bona kubika. ndio wokovu Sorti de la ville. kutoka ndani ya Mungu. Il faut conjuguer verbe one. Inabidi utende lile tendo la kutoka Sorti de la ville. kutoka ndani ya mji. Soko conjuguer angote. Kama ulitende Ukukufa. utakufa kweli. Sika kubika. Na nafasi ya kuokolewa Saka kamoko. ilikuwa tu moja. Kime na ngomba wanajua. Kimbilia kwa mlima wa Toari. Toari Ça qui le lait indiqué par Dieu. ilikuwa nafasi ambapo Mungu mwenyewe moto haikufika pale. Sodoma na Biblia yote sina. Sodoma na miji yote ya kando kando ya moto kitaki. mvua ya moto ilishuka ikaua kila mtu. Zamba tumba batu lokola babaka. Mungu alichoma watu kama kimba. Batu wasakana kana zambe. Watu wanachezaka na Batu wa frère. Batu tu basakuna na baeglise wana. watu wote wenye mko mwile makanisa watakufa. Oui. Yo katike Evangile wewe unafikiri nimeanza tango na leo? Lot batu haiko. Wakati ya Loti watu walikuwaka wangapi? Zamba melisi batu bakubelea maji. Lakini Mungu akanyoshesha watu matoko za maji. Tazama tumbu zinafika. Mtu anakuwa mfupi. Zamba meliso mayo vimbi. Mungu anakunywisha maji unavimba. Ndio mosakana kana zambe. Hiki mnazihaki Mungu. Zamba zotumba moto vivant. Mungu anachoma mtu na iko hai. Wakati na tango na Lot batu wasake belete. Wewe unafikiri wakati wa Loti watu watu wenye mko mwili Très bien. Très bien. Nchi zambi ni mtu nyama. Amen. Wewe unajua watu ngapi wanawalisha ndani ya manyumba za wafumu? Unajua nini napitaka mu manyumba za wafumu? Soza mtu normal. Kama huko mtu kawaida wewe labda hautafanya vyenye unafanyaka mu nyumba ya mfumu. Hautavitenda, hapana. Ngana sina swam. Un disciple. Mimi nimechukua mwanafunzi moja Kaka na kati evangelio. ndani ya injili. Akende ko swakisi. Alianza kuchukua dawa mu nyumba ya mfumu. Bapesiye ekila. Wanampatia kisima. Akushaka na taba. Akwenda lala. Akushaka na nyama. Akwenda lala na nyama. Bazo kushera nyama kola moto. Na iko na lala na nyama kama So baza na mwasi na ndani. na iko na mwanamke Moto normal ko sa ilo mtu kawaida ndio afanya kia vile kweli. Metanga yoka ni banzambi. Sasa sikia neno la Mungu. Beza batasi yake batu asiwe bakisi bazali. Na Mungu anakanionyesha kuna waliogusa madawa Se repentir. watubu. Hayako se repentir. Alikiaka tu Vous allez se prier 3 jours sec. tunamfanyisha maombi ya siku 3 bila kula Sana mote yo. Mimi namwambia sitafunga wewe peke yako. Mimi nitakuombea tu wewe funga kwa sasa kunifunga tuliendaka na wewe Ache 3 jours sec. nikamuingiza maombi ya siku 3 bila kula bila kunywa. Lesi maneno sana. Baadaye nikakuja omba naye. Les jours de l'Éternel. Siku ya Bwana wa milele ni siku moja ya ajabu. Tutameketia suka. Tusome tuchukue kitabu cha Yoeli Chapitre. Kama ikitia mtapimwa ibili. Yoeli sura ya 2, tuchukue andiko ya Yoeli sura ya 2. Joël chapitre 2. Yoeli sura ya 2 ni rukeruke. Yo hatuwezi soma yote kabisa. Verset 1 et 2. Verse la kwanza na verse ya 12. na baada ya hapo tunachukua 10 mpaka 12. Inasema hivi: pigeni tarumbeta katika Sayuni, Sonnez de la trompette à Sion. Upige baragumu Sayuni, pigeni
pigeni na kelele katika milima wangu mtakatifu. Faites-la retentir sur ma montagne sainte. Mufanye kelele ndani ya mji wangu mtakatifu. Wenyeji wote wa nchi na watetemeke. Ah, que tous les habitants du pays tremblent. Kwa maana siku ya Bwana Car le jour de l'Éternel vient. sababu inakaribia. Car il est proche. Ezamo kola mapata la bruyère. Kama mapambazuko Ekobima lokola tongo. juu ya milima. Ndenge longende bimaka na tongo likolo ya mangomba. Hao ni wakuu tena wenye nguvu. Voilà, peuple nombreux. Na motindo na bazala te. Ndenge Jésus okita avec les saints. Ndenge atotangaki na Zakariwa. Ba ange wana Jésus otango armée na ye. Comme chef d'état-major, comme général, kama jemadari, kama kamanda avec son armée, pamoja na jeshi lake. Soit verset 10 jusqu'à 12 mpaka 12. Devant il a tête. Inatetemeka. Tamba soya mabeleza kuninga kitaka Na pia udongo unatetemeka. Mbingu zinatetemeka juu. Babi le soleil et la lune s'obscurcissent Utikiwa giza. et les étoiles devinrent se retirèrent. Na nyota huacha kuangaza. Voilà. Moi kolili bamizoto elimwe. Oui. Naye Bwana anatoa sauti yake mbele ya jeshi lake. Voilà. Atapika upanga. Zani akoloba. Atasemanga Sa parole ya commandement. atapana neno la Moto ya guerre. anapana neno ya kuanza vita. Moana. Na hiyo Neno lokola kaki. itakuwaka kama radi. Maana matuo yake ni makubwa sana. Kwa maana yeye ni hodari, atekelezaye neno lake. Kwa kuwa siku ya Bwana ni kuu yenye kitisho sana, naye ni nani awezaye kuistahimili? Très bien. Nani huyu na mkolo wana? Nani ndio ataweza ile siku? Qui va résister? Nani ndio atasimama mbele ya Yesu? Mkolo wana Sasa kila siku Biblia inasema ya kwamba president na bino ya mokilo, marais wenu wa ulimwengu na barua na bino ya mokilo, wafalme wa dunia, bato nyonso bazalaka pouvoir na sema wote wenyewe walikuwa na mamlaka hapa chini ya jua. Watarudisha mamlaka, watakirudisha kwa kozali stadi kwa juu atakuwa peke yake mfalme tutakaenda sana. Amen. Kusonga bagloire. Watakirudisha mautu. Gonga general kama. Oh mie jemadari tamafu. Oh mie jemadari. Jour wana. Ile siku ile. Tata. Baba chukua. Bokonjuna wangu pardon. Mfalme wako ni samahani chukua. Tu babeta mabovu. Wote watapigaka magoti. Bako kuchinja, bako kuchinja. Njoo kwenye watabachinja ile siku. Mungu atubariki. Tazambe ya solo. Tumemwamini Mungu wa kweli. Tusaidie na kati na kubanga. Na tumtumikie katika kuogopa Na kati na solo. na katika uoga. So kitile leo sana na bakisi na ndako. Kama mpaka leo tingali na Uzosana zanga na melange biloko ya Mungu. Mungu natumikia Mungu na kuchanganyiko wa vitu vya dunia. Songi sera batu biloko na. Rudishia wale watu vitu vyao. Songi sera bangu. Warudishie haraka. Songi sera bangu. Warudishie vyao. Mungu atubariki. Mungu atubariki. Je, unanifuata vema? Soki ozana na biloko wana. Kama ukingaliki na hivi na bonde lio na kumba. inakumbembeleza mjina la Yesu. Rudisha vyote. Ekopekisa yo matananefu. Itakukataza usinyakuliwa. Asila tebino ngo. Niliwahubiri nayo hapa. Un péché non confessé. Dhambi ambayo mtu hayakiri. Ukatekeza mabusa. Usifikiri Mungu amesahau. Mabusa na kalisumu kaka soko mtakofesi. Mungu anasahau dhambi kama Un mtu péché non confessé. dhambi ambao mtu Na hajakiri. yeye sasa kama Moïse. Niliwaambia jambo la Musa. Tenga bomaka Egyptien. Jinsi aliuacha C'était non confessé. alikuwa hajakiri. Fanya angalisho la ufunuo tunayohubiri pale. Dhambi ya Musa ile ya kuboma kokuta. ya kuua Elanda yena esombe. ili mfataka Bakoma Moïse. waliuaka Musa Akundie transel. kusika pia mumuchanga. Ça fait après. Nyuma ya miaka 120 Ça fait temps. nyuma ya miaka 100 Sokaza mabusa. wewe unafikiri Mungu amesahau? Faut confesser. Inabidi kutubu.
bango bakonjugaki entrer, wao walitenda kuingia, bango bakonjuge sortir, na wengine wanatoka. nga nao tukonjuge ka se repartir. Mimi na wewe tutatenda kutubu Et d'être baptisé au nom du na Seigneur. tubatizwe mjina la Bwana Yesu. Tala, Tazama, nasuka wana, niishie pale. Nzambe, Mungu ajijaki mokili ntango na Noe Alihukumu dunia wakati wa Noa par la pluie. kwa njia ya mvula. Ajije mokili ntango na Lot Anahukumu dunia wakati wa Loti par la pluie. kwa mvua. Or la pluie, Na mvua, selon notre enseignement, kulingana na fundisho letu, c'est la parole. ni neno, C'est la parole. ni neno. Or Jésus a lobi, Na Yesu ya anasema kosambisa te, yeye hata hukumu, mais tokosambisa malobo toza koyoka. lakini tutahukumiwa kwa neno La tunalolisikia. parole de kujishinga. Neno ndilo litatuhukumu mimi na Et wewe, la parole qui est la pluie. na neno ambayo ni mvua. Tango za kuyoka parole. Wakati unaposikiliza neno, Frère Seigneur bangaza. ndugu, inabidi uogope Mungu. Wewe ngai, Unajua, mimi ekabu sakangai. inanishangazaka kabisa Batei. wahubiri, Ndio bato somo nzambe. tuwahubiri watu kuogopa Mungu, katala Mais kutumia oloyo yelo samba. lakini unasema unakuja ibada, Uza sur Facebook. lakini uko ku Facebook Uzako. uko na Uza ku email. uko napenda Uza kukomante. cha Na kache sika usamba. nafasi pa ibada. Ile kila kangai. Unajua, inanipitia kuelewa mie, Ile kila kangai. inanipitia sana, Même atala kacha batei na mona kango. hata katikati ya wahubiri bila ilionaka Ile kila kangai frère. sielewake jambo Esala hili. anga somo. Inanifanyaka niogope mimi. Tozo ba moto tozo sa la terre. Hatujue nani tumtumikiaye. Frère nzamba somo. Ndugu, Mungu ni wa kuogopesha. Tala. Tazama, Soki nzamba bikali kaka seconde moko ao. kama Mungu anasema apite tu hapa sekundi moja, Na nature ne penza bonza. kwa hali yake kabisa ya Mungu, Batu beba kwa efamia. watu wengi wataanguka, wanapoteza ufahamu hapo. Omone loko totongio na mbongo belo. Wanaona yake tunajenga kwa pesa nyingi hizi. Sonza asaka. Kama Mungu anasema anafatu Ndenge kokweya hawa yoko. hizi itaanguka hapa, hautaitika. Kansalo mo pepe azolo nikasa. Fikiri tu, pumzi ya pua inagawanya mai, Ibali kabwani. mai inagawanyika. Moto nega za moto kusakana. Mtu kama yule ni wakuzi yake kweli? Frère, Ndugu, tubanga zangu. tuogope Mungu, Tocha serie na makama zangu. tuheshimu maneno ya Mungu. Soko yena lusamwa 2 heures du temps. Kama unakuja ibada saa 2 Appel ango eko changer vie na wewe 2 heures du temps. kukuita kwa simu itabadilisha maisha yako. Saa 2 ni ya namna gani? Malo sambo komona yango. Nyuma ya ibada utaiona Appel makialo kubenga. ile walikuita hawakukupata. Atasa ni mtu kufi sasa kufi. Hata kama anakuambia mtu amekufa, hata kama unaenda nyuma ya ibada iko tu sawa sawa. Hata soko yenda mnakata. Hata kama unaijua ndani ya ibada, kama Mungu alisema ule mtu atakufa, itatoka, haitatoka. Hata okay. Hata unaanza Mikazokufa. kama Mungu anasema atakufa, sasa wewe utafanya nini? Tupesa nzambe loko. Tupatie Mungu utukufu wake. Zamba somo. Mungu ni wa kuogopesha. Moko na nkolo. Siku ya Bwana, ndugu yangu, Totanga kilobia. tulisoma jana, Wanasema bazo pasura bana mike. wanapasua watoto wadogo, Bazo ekraseme bana mike. wanafunyanga. Na Isaya chapitre de totanga. Ndani ya Isaya sura 2 tuliisoma, Ba ekrase bana mike. wanafunyanga watoto wadogo. Ndoga mutulubaka bana bazaba anja sana. Sasa wao wanasema watoto ni malaika ya Mungu. Enseignement catholique. Mafundisho ya Wakatolika Kanya hivi. misori bana bazaba anja. Nani anakuambia watoto ni wa malaika wa Mungu? Bana na biso oyo. Watoto wetu hawa Bakubika nena konjima biso bapana. Très bien. Soki yo paroza la konjima te mwana. Kama wewe mzazi hauna imani, mtoto wako atakufuata. Haukusomaka mu Biblia. Merci prophète. Très bien. Mungu atubariki. Moko na kolo. Siku ya Bazo bana mike bazoza rekrase. fikiri watoto wadogo hawa wanafunyangwa, wanapona. Ndolia masumo lokola nguvu. Sasa mimi na wewe tumekula dhambi kama kalango. Eko ndege Itakuwaje? libanga ya 45 kilo. Jiwe ya kilo makumi nne na tano. Kama inapiga hapa kusugua Ngono se panzani. Bongo yote inasababisha Sote na kwa mcheni achone anguka hivi, ingine naangukia hapa bonge bukani na kiuno kinavunjika. Kama kama kusaka. Wewe unaona jambo la kucheza anga Konyefu la batone Mungu atafinyanga watu Akwe krasa bato kwa atafunyanga
kunyanga watu kweli. Babela mbaya Yesu kubeba na makila. Wanasema vazi la Yesu litaharibika kwa damu. Bakutune na mbebe bondenge. Watamuuliza vazi linaharibika hivi na zaki ngamo kwa na zako nyefu na ndeba nyefu na ofule na kitu. Sema mimi mwenyewe nilikuwa nikigeuza kama vile wanavyogeuza nafasi ya kusabia. Kama mtu anakamula watu kuwakamula kabisa. Mkono koza mkakosana. Siku ya Bwana haiko siku ya msela bibelobi. Ndio maana Biblia inasema entre dans ta chambre. Ingia ndani ya chumba chako. Cache-toi. Jifiche pour quelques instants. Kwa wakati fulani. Ça c'est que le temps de la colère passe. Mpaka wakati wa kasirani ipite. Kokota na chambre. Kuingia ndani ya chumba. C'est l'enlèvement de l'église. Ni kunyakuliwa ya kanisa. Yenye tuko na ngojea kwa wakati hapa karibuni. Kuna tukumibomba. Huko tutafichama. Kwa tangu ya kanda nzambe. Ili wakati ya kasirani ya Mungu ipite. Sio kina tangu ya Paulo. Kama kwa wakati wa Paulo. Tangu ya mapotre. Kwa wakati wa mitume. C'est la dernière heure. Wanasema ni saa ya mwisho. Dernière heure. Saa ya mwisho. L'heure. Saa. Bongo ngala kulubani. Asa mimi nitasema nini? Tuzovi ba dernière seconde. Tuko naishi kwa sekondi za dernière minute. Tuko naishi dakika za mwisho ambazo tuko ndani yake leo. Tangu tuzala. Hii wakati ambao tuko nayo leo. Kanisa bakunza mukibasa la bomba mengo Satan. Fikiri watu wa ulimwengu wafanye bomu waiite shetani. Satanisme comme loko ya polele. Kitu cha mambo ya shetani kinakuwa cha wazi. Ba religion satanique comme ba religion ya polele. Dini za shetani zimekuwa dini za wazi. Kanisa loko batozo bomba zamani walikuwa na fichama nayo kwa satanisa zoa kinaza satanisme. Leo naona mtu anayetumikia shetani anasema ni mambo ya somo ya somo. Haya ya uoga ya uchafu na yangu. Watu wanaanza jisifu nayo. Combien de batu bakoti ba biloko watu ngapi wameingia katika hiyo mambo? Changer en comme kwa iko baloge. Wamebadilisha wengine wanaita maloge. Tout ça est la religion satanique. Ile yote ni madini za kishetani. Kuna sababu tuko mengo bloka kuonesha watu mali vitu vya dunia. Kuna kilobia kibatoka mambo. Tulijifunza watu walitupa pesa kwa barabara jana kwa siku ya Bwana. Richesse mabwaki na barabara. Mali wanaitupa kwa barabara. Ya munde sumu kisakibili. Wanasema hii ndio ilitufanya tutende dhambi. Watu wanaitupa kwa barabara. Mungu atubariki. Akibile bazokota biloko baloge ala kwa ngo. Watu wengi wanaingia ndani ya mambo ya shetani hiyo juu ya pesa. Wakristo wana ngo. Wanaingia huko juu ya pesa. Masatanisi wanaingia mambo ya shetani juu ya pesa. Baloge. Wanaingia huko wana ngo juu ya pesa. Na Biblia inasema c'est les racines de tous les maux. Hiyo ni mzizi ya mabaya yote. L'argent, pesa, c'est tout un démon. Ni pepo mzima. Abele mamon. Wanamuita mamoni. Sokula vya kolata. Unapata mavazi. C'est la lucifer. Ile inatosha kwetu. C'est ce que dit la Bible. Hiyo ndio Biblia inasema. Leo sio kina kufa. Leo kama mimi nakufa. Atende na sababu. Gizi niko hivi. Sio kina kwa yao. Kama mimi naanguka. Hata unasana unaposha wa Yesu. Hata niko na mfuko hapa haiko tena. Sio kale rengo meminga na morgue sababu kufanya kosa mnakomi batamorgue. Bila kuangalia mfuko inakuwa yao. Exact. Abiso kata tuzole spirit. Inakuwaka yetu sasa tuko napumua na inaishi. Sio kilo. Kama tu pumuzi inaishi. Inakuwa ya watu wengine wanaipatia. Wakati yote ndio liteseka juu ya kushenga. Wengine wanafurahi nayo. Uko nafurahia nayo kwa ile wakati kisi wewe kutoka hii. Kama tu unaenda lote kabisa. Wanakuzomea vizuri. Inakuwa ya watu wengine. Watacheza nayo kisi wanataka. Kinachohakikisha haiko tena ya bengo na pauvre. Wanakuita kwanza maskini. Wanakujenga hivi wakuite maskini kabisa. Wanakufanya maskini mara ya pili. Wanakutosha nje. Ituhubiri mimi na wewe. Inamisha kichwa chako mahali huko. Tuombe Mungu kidogo. Nazo sambela. Ninataka omba. Mulinga mikati na kolo. Mpendwa katika Bwana. Ulukaka kotika likamboano kukaka yangu. Unatafutaka kuacha hiyo jambo au zake. Usali before.
umejikaza, umeuchukua uamuzi, lakini unalidiliaka tu kurudilia. Hata kiso nasikia mahubiri hapa, unachukua unasema hii mara inabidi niache kweli, na mara iliyopita unaachako unarudilia, unachukua uamuzi lakini hauwezi. Kwenyewe unaikala usimame tu pale kwenye juu uoneje tu Mungu mimi hapa, unifungule kwa mara hii. Biblia inatuambia notre capacité ne vient pas de nous-mêmes. Uweza wetu hautoke kwetu sisi wenyewe, elle vient de l'Éternel. Lakini unatoka kwa wa milele. Anayepana nguvu ni Mungu. Kwenye huko utasimama kidogo pale wewe simama tu pale kukiti, ili tuombe Mungu. Mungu akupe. Umejaribu kuiacha, umejaribu kuacha pia hauwezi. Umejaribu kuacha sigara, hauwezi. Umejaribu kuacha hauko naweza. Umejaribu kuacha hauko naweza. Simama juu. Mungu atupe nguvu mimi na wewe. Tuombe Mungu. Tutoke ndani ya hiyo jambo. Uliingia majia mbaya, uliguza kitu fulani hivi. Hii ndiyo muda uje kwa Bwana kwa moyo wazi. Bwana, sauve-moi. Niokoe. Sauve-moi de cette situation. Niokoe kwa hali et délivre-moi. Na unifungule. Hoteli mapeli kolo. Utasimama kama siko zwami. Kwenye huko pale tu. Uyoka motosonite. Usisikie haya. Delivrance nayo, ufungulivu wako uta na disposition motema. Itatoka tu kwa utayari wa moyo wako. Sape na boloka kotia yo. Hatuna gereza ya kukuweka. Oya pepo na motote. Na ukuja hapa kwa ajili ya pona nzambi. Umekuja hapa ni kwa ajili ya Mungu. Utakosana noko moko. Hakuna atakayekutendea kitu. Motozo kasoni wana labda abongate kwa bika. Ule ambaye unasikia haya hakuandaliwaka juu ya uongofu. Bonga po bika. Lakini wewe umeandaliwa juu ya uongofu. Tema na yo moyo wako. Soke tutami kama inaguswa. Elema likoloka kesiko. Simama juu kwenye huko tu. Tuzola na kantiki muke. Tunafuata nyimbo fupi. Merci Seigneur. Asante Bwana.